Hello, habari, karibu sana mtazamaji wa Jajiri TZ, karibu sana darasani. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unafika katika channel hii, karibu sana, uwe karibu nasi, ukae nasi mara zote. Aupo na mwalimu wako Isa Hamis na Mtike, tupite pamoja katika daraja la ujasiriamali tuweze kujikwamua. Leo hii nakuletea fursa nyingine, tunazidi kuchanja mbuga. Tunaenda upande mwingine kabisa, kashata za karanga. Kwa maana tunachukulia vitu vya kawaida katika special, yani katika hali ambayo ni iko ya serious ili tuweze kupata kipato, yani asipatikane mtu wa kusema sina mtaji. Mtaji ukakuta mwingine mpaka labda apate sifi la 500 kingapi, hapana. Kwa mfano mtaji wa kashata ni shilingi 10,000 tu inatosha. Kwa hiyo kuwa tayari uingie mzigoni. Sasa kabla yote, kwanza tunavyo vitabu ambavyo tushaviandaa. Vitabu hivi vyote ni soft copy. Kuna usindikaji na kanuni zake, hiki ni cha usindikaji wa pilipili na mambo mengine. Kuna sabuni za tiba na kiwanda chake, pia kuna kitabu cha Jajiri Kwanza toleo jipya. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, kwa hiyo utatumiwa pole popote utakapokuwepo ndani ya dakika moja tu, kwa maana utatumia kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya email na njia ya Telegram. Hivyo ndivyo inavyokuwa, hivyo ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho tuangalie darasa la leo. Kwanza kabisa utapaswa kuwa na jiko. Leo tunatumia jiko la mkaa, kawaida tutaki kukomplikitisha, kwa tutumie jiko la mkaa tu, linatosha na linafaa, linatoa kitu bora tu. Jiko letu la mkaa utawasha jiko lako. Baada hapo utachukua sufuria, utabandika jikoni pale. Baada hapo utakuja kuweka sukari. Sukari tunaiunguza, kwa maana hatuweki chochote kwenye ile sukari, kwa maana tunaweka tu sukari kwenye sufuria ambayo ilipo jikoni. Baada hapo itaungua, utachanganya kidogo na mwiko wako. Sukari ambayo inatajika ni kilo, amini ni robo tatu kilo, kwa maana nusu na robo. Utaweka mwe nusu na robo sukari yako, utaiacha iungue hadi pale itakapokuwa tayari. Na ikishakuwa tayari imeungua kabisa kisawasawa, hapo ndipo unakuja kuweka maji. Maji utaweka robo tatu, amini utaweka robo kikombe, amini robo lita. Utaweka maji robo lita. Ukishaweka maji robo lita, maji inabidi yachemke katika ile sukari. Akishachemka tayari unaanza kuongeza karanga zako. Karanga unapaswa kuwa na kilo moja, kwa maana kilo moja ya karanga inaendana na uwiano wa nusu na robo ya sukari. Kwa hiyo tutaweka hivyo. Kwa hiyo tukishaweka karanga zetu, tutaacha nazo ziive. Zikishaiva kabisa, baada ya katikati kuelekea kuiva, tunaweka ngano yetu. Ngano unapaswa kuwa na robo kilo, lakini kwa mara ya kwanza tuweke robo kilo yote. Tunaweka tu kiasi huku tunasubiria iive. Ikishakuwa tayari kabisa mwishoni, ndipo tunamiminia robo kilo ya unga wa ngano ambayo itakuwa umebaki. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Baada hapo utachukua, utaweka mezani kama hivyo, kwa maana haini ni simple tu. Ukishaweka hapo, utaacha kama dakika 5 hivi. Utatoa jikoni pale, kwa maana utaepua. Ukishaepua na unakuwa umeshaandaa meza ya kuweza kukatia kashata zako, unaona? Ukishaweka unachukua kibao, unapiga piga, kwa maana una levu. Kiasi kwamba unabidi iwe nyembamba, kiasi kwamba kama zisipandane sana, sio karanga unene sio labda karanga tatu, hapana. Yaani iwe karanga moja au karanga mbili ndio unene mzuri, sawa eh? Kwa ukishaweka vile na ukaanza kupiga piga pale juu mpaka itakaa levu, huku nagusagusa. Kuna video ambayo nimeweka chini hapo, kwa maana itabidi uiangalie nayo kwenye description. Ni hatua ya pili, kwa maana jinsi gani kuweza kugonga, kwa maana hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Ikishakauka ndani ya dakika 7 tu inakuwa tayari mshakauka, unaanza kukata kama hivyo. Sasa vipande ukubwa gani ambao unataka kukata ni wewe. Kwa mfano nimesema unapaswa kuwa na karanga kilo moja, sukari robo tatu kilo, kwa maana nusu na robo. Unapaswa kuwa na unga wa ngano robo kilo. Hivi vipimo hivi unapata vipande visivyopungua 140, sawa? Vipande ambavyo vipungua 140. Kwa hiyo jinsi gani inavyolipa, hebu angalia hapo mwenyewe. Kama ndo mgeni kabisa katika channel hii, na kuomba uweze kunipa support, uweze kusubscribe, kushare, kulike na comment. Ipo video nyingine kwenye description hapo ya upikaji wa kashata za karanga, hatua ya kwanza hadi ya mwisho, kwa maana jikoni kabisa inavyotokota vile na kwa vipi, basi inabidi uangalie. Nitaipakia siku so nyingi, kwa hiyo inabidi uangalie hapo ikiwa tayari. Kwenye description hapo nitaweka link yake na wewe utaiangalia. Kwa hiyo na ndio maana nikasema uweze kusubscribe ili uweze kunufaika na video ambazo zinafuata. Asante sana kwa kuangalia hii video. Be positive, ujasiriamali.